Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Uchumi wa Marekani unazidi kuyumba. Hali inazidi kuwa mbaya nchini humo. Hata hivyo, baadhi ya maofisa pamoja na wafanyakazi wanaachishwa kazi ni kutokana na mdororo wa uchumi nchini humo. Inadaiwa kampuni ya kusafirisha mizigo ya United Parcel Service UPS ya Marekani imetangaza kwamba itawatimua kazi watu zaidi ya 30,000 mwaka huu katika juhudi za kupunguza ushirikiano wake na shirika la Amazon, ikiwa ni sehemu ya kutekeleza mpango wake wa uokoaji na kubana matumizi. Afisa msimamizi wa fedha wa UPS Brian Dykes amewaambia wawekezaji kwamba kampuni hiyo inakusudia kupunguza saa za kazi ili kuokoa dola milioni 25 kutokana na kupungua kwa miamala ya shirika la Amazon. Kwa upande wa gharama zinazobadilika, tunatarajia kupunguza nafasi takribani 30,000 za kazi, Dykes amesema, na kuongeza kuwa hili litatimizwa kupitia kufutwa kwa huduma na tunatarajia kutoa mpango wa pili wa kuachisha kazi kwa hiari madereva wenye mikataba. Zaidi ya hayo, UPS imesema vituo vyake 24 vitafungwa katika nusu ya kwanza ya mwaka wa 2026 na vingine zaidi yumkini vitafungwa baada ya mwaka huu. Kupungua ukuaji wa uchumi na kuongezeka kwa mfumuko wa bei nchini Marekani pamoja na kushuka kwa thamani ya dola pamoja na hisa za makampuni ni miongoni mwa mambo ambayo yameilazimisha kuamua kuachisha kazi idadi kubwa ya wafanyakazi wake. Hivi karibuni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Amazon la Marekani alisema kuwa kampuni yake imewafuta kazi wafanyakazi zaidi ya 18,000. Baadhi ya waajiri wakubwa wa Marekani ikiwa ni pamoja na Walmart, Facebook na Pepsi hivi karibuni pia wamepunguza maelfu ya nafasi za kazi nchini humo kutokana na mdororo wa kiuchumi. Wataalamu wa masuala ya kiuchumi wanasema kwamba sababu kubwa inayofanya hali ya uchumi nchini Marekani kuzidi kudorora kwanza ni kuanzia kipindi cha mwaka 2020 ambapo janga la corona lilikumba ulimwengu. Kadhalika zinatajwa sababu zingine ambazo ni pamoja na vita nchini Ukraine, vita ambayo imeathiri uchumi wa ulimwengu kwa namna moja ama nyingine. Vita nchini Ukraine vilivyoanza mwaka 2022 baada tu ya kumalizika kwa janga la corona ni vita ambavyo kimsingi vililazimu Marekani kutumia fedha nyingi. Marekani baada ya kuingia kwa Donald Trump katika awamu yake ya pili ameweka wazi kusema kwamba imetumia zaidi ya dola milioni 300 nchini Ukraine pamoja na silaha na vitu vingine vya ziada. Kadhalika, moja sababu ambazo zimekuwa ni tishio kubwa kwa uchumi wa Marekani ni kuweka ushuru mkubwa kwa mataifa mengine ulimwenguni. Rais wa Marekani Donald Trump baada ya kuingia madarakani ametangaza ushuru mkubwa kwa mataifa mengi kwa bidhaa zinazotoka katika mataifa hayo. Kibaya zaidi ni juu ya kutangaza ushuru kwa mataifa marafiki hasa ya Ulaya. Rais huyo alitangaza ushuru wa 10% mpaka 25% kwa mataifa ambayo ni marafiki na washirika wa muda mrefu, jambo ambalo wachambuzi wa mambo ya kiuchumi wanasema linasababisha hali ya uchumi nchini humo kuyumba kwa kiasi fulani. Mpango wa Rais Donald Trump ni kuirejesha Marekani katika ukubwa wake, kile kinachoitwa Make America Great Again, MAGA. Hii ni kampeni ya muda mrefu ya Rais Trump ambayo kimsingi inakuja kusababisha kudhoofika kwa uchumi wa Marekani, licha ya baadhi ya wachambuzi kusema kwamba uchumi wa Marekani utaweza kuibuka hapo baadaye, lakini kwa miaka hii ya awali ya Rais Trump hali ya uchumi wa Marekani itayumba sana. Mtazamaji wa The World News, jambo lingine ambalo wakati huu ni tishio kubwa kwa nchi ya Marekani ni vitisho vya Rais Donald Trump kwa mataifa mengine. Donald Trump, rais wa Marekani, amekuwa ni kiongozi ambaye wakati huu anatumia vitisho kwa mataifa mengine kutaka kuchukua maamuzi kwa kutumia nguvu kwa namna yoyote ile atakavyo. Rais huyo amemteka Nicolas Maduro kwa kile ambacho sasa anadai anahitaji kuchukua mafuta ya Venezuela. Kadhalika anataka kulazimisha kuchukua mfereji wa Panama ambao unatumiwa kwa muda mrefu na uwekezaji kutoka nchini China. Aidha, rais huyo wa Marekani katika awamu yake ya pili ametangaza rasmi kwamba lazima atakichukua kisiwa cha Greenland ambacho kipo chini ya Denmark, jambo ambalo linazidisha mzozo kati yake na nchi za Magharibi. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.